Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili makala ya Wako Wapi. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Witi. Hii leo tunaye mchungaji Christopher Mutai. Iwapo ulikuwa mpenzi wa redio enzi zile, hasa kwenye kipindi cha Wimbo ni Upendao au Neno Litaendelea, bila shaka ulimsikia miaka mingi. Hii leo tumemleta kwenye studio kwa sababu baadhi yenu mlikuwa mnamuulizia, je, alienda wapi? Ndio huyu hapa. Karibu sana mchungaji. Asante sana Mary Kilobi na kwa kunipatia fursa na nafasi hii ili niweze niseme niko hapa. Naam. Umesema wako wapi na mimi akasema niko hapa. Kenya nauliza ulienda wapi, unafanya nini? Wewe ni mchungaji? Mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji tangia mwaka wa 75. Wow. Nilipomaliza college ya Biblia. Na kufanya kazi ya uchungaji miaka kadhaa, alafu nikapatiwa fursa na kanisa langu la Africa Inland Church kuwa katika radio ili mtangulizi wangu apate kupumzika, naye ni Reverend Timothy Kamau. Na Reverend Timothy Kamau alinifundisha mwaka wa 81, akanipatia uongozi kamili na Biblia hii. Biblia hii sasa ni alama ya uongozi ya Reverend Timothy Kamau kunipatia. Na nimeshikilia mpaka mwaka wa 2013. Nikaenda retire na sasa ninafanya kazi zangu. Kabla ya hapo basi nikueleze, wakati radio ilikuwa ni KBC ama Voice of Kenya. Ama KBS zamani, wale walikuwa najua, kabla ya soko huru, ndipo tulivuma sana katika East and Central Africa na vipindi mbalimbali sana sana ya Kikristo. Zilizofuma kabisa ni Wimbo ni Upendao. Kweli. Chochote chaweza kutokea. Salamu na Nyimbo. Neno Itaendelea. Useme kidogo ile Neno Itaendelea, umalizishe kipindi kidogo, alafu useme na Neno Itaendelea. Na sasa katika kipindi changu cha Wimbo ni Upendao, kila Jumapili alasiri saa 9, nilikuwa nawakaribisha wasikilizaji kwa kuwasalimia, hamjambo wasikilizaji watukufu popote pale mlipo katika Afrika ya Kati na Mashariki. Karibuni katika kipindi cha Wimbo ni Upendao. Kuwa pamoja nanyi si mwingine ni Pastor Christopher Arap Mutai. Na karibu. Sasa ndio hivyo ilikuwa maneno. Na mimi nilikuwa mwandishi wa script pamoja na kuedit, pamoja na kusoma na kisha kurekodi. Na tulikuwa na fundi wa mitambo aitwaye Esther Mutai. Na ndio alikuwa mwanamke wa kwanza katika kusikika kama fundi wa mitambo katika Kenya. Alikuwa jamaa wako, mbona majina yalikuwa yanafanana? Mutai. Well, ni mke wangu. By the way. Mlikutana huko ama ilikuwa? Tulikutana zamani kabla ya hapo. Kabla ya hapo. Alafu ukapata kazi ukamleta ukasema njoo. Tukaja pamoja na tukaingia kazi pamoja. Na ikawa ni furaha sana. Watu wengi hawapendi kufanya kazi na wake zao. Pengine kidogo tu hapo. Inategemea, kwa sababu mimi nilipenda mke wangu. Naye alikuwa ananipenda, kwa hivyo tukafanya kazi pamoja. Miaka mingapi? Tunasahau mambo ya nyumbani kwa nyumbani. Mambo ya kazi ni ya kazi. Na tukienda nyumbani tunaulizana, tuliachia na wapi ile? Munaacha kazini, mkifika nyumbani inakuwa ni mambo ya nyumbani. Inakuwa mambo ya nyumbani. Lakini Mungu ni mwema. Tulifanya kazi kama ndugu na dada. Kwa sababu Yesu alikuwa kiongozi wa maisha yangu na kiongozi ya maisha yake. Na kazi hii ya radio ni very challenging kwa wote wakati huo. Kabla pengine tuzungumzie challenges, tutakuja hapo baadaye. Kidogo ulizungumzia hii Biblia yako ambayo ulipewa na Reverend Kamau. Ndiyo. Ama anaitwa nani? Reverend Timothy Kamau. Timothy Kamau. Kwa siku hizi wachungaji wako digital, haujahama? Watu wako well, labda pole vijana wananifundisha. Nikisha graduate nitatumia digitali hata na mimi. Lakini kuna wale ambao wanakosoa kutumia vidude kama hivi ama simu kanisani. Mchungaji anaposema fungua pengine kitabu cha Jona mlango wa 10 mstari wa 7,
ukichukua simu ukianza kufungua kidogo message ya WhatsApp imeingia. Mm-hmm. Watu wanaanza kusoma WhatsApp, unasahau mchungaji alikuwa akisema nini. Je, huu digitali wewe kama mchungaji ambao umekuwa kwa siku nyingi unasema nini? Kama umeokoka, kama umezaliwa mara ya pili. Unajua kama hujazaliwa mara ya pili. Hiyo maneno ya distraction inakuchukua. Na kama inakuchukua, heri uache nyumbani ama uzime kabisa. No. Lakini kama wewe umeokoka na mawazo yako kwa Biblia ile, unaenda tu moja kwa moja kwa Biblia yako, kwa sababu mawazo yako yote umeyaweka katika neno. Kweli. Kwa sababu neno lazima iendelee. Kweli. Hata ukisoma hiyo WhatsApp yako, neno ingali itaendelea. Mchungaji, umefungua kitabu cha Warumi. Sijui kuna kitu ama kuna neno ambalo unapaswa kutupa leo. Nataka wasikilizaji wangu wajue ya kwamba utangazaji huu ambayo tunaendeleza pamoja na KTN waliopata lisensi wakati wa soko huru, na hata na sisi kanisa tulipata wakati wa soko huru, tulikuwa tukinyemelea wakati huo pamoja. Hapa kuna ujumbe ambayo inasema kama hamunge kuwepo nyinyi watangazaji, hatungepata habari katika za dunia, hatungepata habari za Kenya. Hatungeweza kupata hata hadithi kama vile mlituonyesha juu ya makafasi ya kuweka vyombo vya zamani. Hatungeweza kupata mambo hayo. Lakini kwa sababu mpo, neno ikasema hivi. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo tunapofanya kazi ya utangazaji, chanzo ya maneno yote ni kusikia. Watu wanataka. Mchungaji, hujatuambia ni kitabu gani umesoma? Warumi 10 na mstari wake ni 17. Warumi 10 mstari wake 17. 17. Sawa. Na hivyo basi ukisikia ndio utapata, utamakinika, unasema hivyo nyinyi vijana. Naam. Mchungaji, umesoma neno la Mungu au umesoma Biblia hii yote? Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mara karibu 20. Utasomaje mara 20 mchungaji? Kila mwaka soma the whole Bible kila mwaka. Kila mwaka muda gani? Inakuchukua mwaka mzima tu. Soma kila mwaka. Mtu akitaka kusoma kila mwaka ajiambie hii leo unasoma verses 2 ama 10 ama asome tu. Unasoma kuna vitabu ambavyo vinakuongoza kama somo la kila siku ambayo inaweza kukusaidia, na unaweza kujitia nguvu. Unasema kila asubuhi ninasoma mlango ama milango miwili mitatu, jioni milango miwili mitatu, na utamaliza Biblia. Sasa mtu akikuuliza kitabu chochote katika Biblia unakijua kabisa? Kabisa. Hivyo ndivyo Biblia yangu ilinishauri ya kwamba umakinike ujue mambo haya. Naam. Ili mtu awaye yote akikuuliza swali unajibu. Kuna baadhi ya wachungaji ambao siku hizi hasa wale ambao wamechipuka wanajirestrict tu kusoma baadhi ya vitabu vya Biblia. Yes. Ile tu ya kusisimua watu kama Psalms, kuambia Mungu shida zako zitaisha, mstari moja alafu hapo ndio atabaki. Uwezi waona watu wakienda katika Agano la Kale wakisimulia kama kitambo ilivyokuwa. Je, ni kwa nini kwa hivyo siku hizi? Kwa kweli ni umeuliza swali mzuri. Jambo ambalo limewafanya wachungaji wengi wafanye hivyo ni kwamba si wachungaji, hawajaenda shule ya Biblia. Kama wangeenda shule ya Biblia na kusoma katika vyuo vya Biblia, hawangeishiwa na mazungumzo. Hivyo basi wale unawasikia wakirudia rudia ni kwamba hawajaenda shule yeyote ile ya Biblia. Laiti kama wangejua utajiri uliopo katika Biblia hii. Biblia hii ina sayansi, ina hesabu, ina historia, ina jiografia, ina biolojia, na kila kitu ambacho kinachotendeka katika hali ya binadamu na ulimwengu kwa ujumla, hata kwa majini na huko juu. Utasema nini, kuna nini ambacho kinapaswa kufanya kuweza kudhibiti makanisa kama haya ambayo yanachipuka, kwa sababu Wakenya wamepotoshwa
na Wakenya wajue vipi utofauti kati ya mchungaji wa kweli na wale manabii wa uongo ama wachungaji wa uongo. Kwa sababu kanisa kama la AIC ni kanisa ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Siku hizi kuna makanisa ambayo yana majina hata ukiyasikia unashangaa. Je, kwa nini Wakenya wanajipata wanavuto kwenda huko? Inamaanisha makanisa ya kitambo pengine kuna mambo ambayo hayafanyi ambayo hawa wanayatafuta huko kwingine. Makanisa ya zamani walikuwa wanafuata kile ambacho uongozi wa kanisa ulipoanza. Naam. Makanisa ya kisasa ni kwa sababu ya kusisimuliwa na hali na maisha ya ulimwengu. Naam. Na wanataka kaa kiulimwengu. Unakuta hawana ile adabu ambayo wazee wetu walikuwa nayo. Naam. Ya kuheshimu neno la Mungu. Mm-hmm. Na kuhubiri neno hilo kwa heshima. Mm-hmm. Kwa sasa, kwa sababu ya fedha, wengi wamechukuliwa na injili ya baraka. Na hivyo wanahubiri baraka. Baraka ukitaka toa. Kama usipotoa hutabarikiwa. Kweli. lakini si hivyo. Mm-hmm. Siwezi kuwakosoa na kwa hukumu. Naam. Kwa sababu mwenye kuhukumu ni Mungu. Mungu. Mimi ninajua ya kwamba hata wakifanya hivyo, mm-hmm, wangali wanahubiri Yesu na wanaomba Yesu na watu wanaokoka. Kwa hivyo wakiokoka, mimi ni nani kwa hukumu? Kweli. Waendelee, lakini mwenye kuhukumu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema, mm-hmm, wakati wa mwisho kutakuweko na wale watakaobisha mlango. Mm-hmm. Bwana, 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 tufungulie. Sisi tulikuwa tunahubiri kwa jina lako. Tulikuwa tunatoa mapepo kwa jina lako. Ndipo Bwana akawaambia, ondoka, siwajui. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba kutatokea na wahubiri wa aina hiyo. Naam. Hawatakuwa na wokovu moyoni. Wanasema maneno yanayotoka tu vinywani vyao. Naam. Lakini hayako ndani ya moyo yao. Kam laiti wakijua, wajue Yesu ndani ya moyo wao. Mm-hmm. Ni vyema zaidi. Mm-hmm. Na pengine basi baada ya hapo, kuna mmoja hapa naona ameniuliza kwenye Twitter, nitakuuliza swali hilo, anauliza kuhusiana na kutoa. Anasema yeye heri amsaidie maskini kuliko watoe fungu la 10 kanisani wachungaji wakiitumia vibaya. Anaitwa John Buthi. Ile tujibu alafu tuambie changamoto ulizo kwa umeanza wakati. Huyo mtazamaji wetu, asante sana. Kutoa kwa sababu hutolei binadamu, unamtolea Mungu. Kama unamtolea Mungu, yule atakayetumia vibaya atabeba mzigo wake yeye mwenyewe. Lakini wewe utakuwa umetoa. Ukisaidia masikini pia, hiyo ni sawa, hiyo ni hali yako. Lakini kama ukitaka kutimiza ya kanisa, kama vile Biblia inavyotufundisha, timiza, kwa sababu wewe umefanya yako na Mungu anakuona, basi timiza. Aya, John amekusikia. Mchungaji, umekuwa mchungaji kwa miaka mingapi? Tangia mwaka wa 75 mpaka wa leo. Unaweza ungali mchungaji kwa sasa? Ni ngali mchungaji ya, mpaka niwekwe kaburini. Nimelistaafu kwa responsibility ya utangazaji kanisani. Ah, lakini kazi ya Mungu bado unaifanya? Kazi ya Mungu ninafanya. Bila shaka. Na kwa sasa niko katika active service. Nikikumbuka hapo awali nikifanya kipindi cha Wimbo ni Upendao, nimefanya katika kituo cha Sayari kwa sababu ni kipindi changu ambacho nilikifanya na kuzikika kutoka KBC miaka hizo. Nimefanya kwa Sayari, nimefanya kwa ATG, na sasa nimeleta kwa television ambayo inajulikana kama BBN TV. Inamaanisha kwa urefu ni Biblia Broadcasting Network. Naam. Utapata kipindi cha Wimbo ni Upendao. Ah, kingali kipo. Ninakiendesha mimi mwenyewe. Naam. Na unaona slogan yetu katika BBN hiyo. Naam. Slogan na neno letu kubwa ni kwamba na neno litaendelea. Basi umekuwa mchungaji miaka takriban 42. Ni changamoto zipi ambazo umepitia kama mchungaji? Na vile vile tuambie changamoto ambazo umepitia kama mtangazaji wa redio enzi zile. Kwanza nilianza nikiwa kijana barubaru, hata nilikuwa sijaoa. Naam. Na ina changamoto zake. Lakini
kwangu niliwaelewa wazee, nikawaelewa kina mama, nikaelewa vijana. Naam. Kama unajua kuelewa klasi hizo zote, naam, changamoto itakuwa ni ndogo sana. Mm-hmm. Lakini usipowaelewa utakuwa na unapigana na kazi ngumu. Unajua wakati mwingi watu huona wachungaji wanafaa kuwa watakatifu. Ukikosea kidogo unasema ai mchungaji Mutai jamani amefanya hivi umesikia? Wachungaji ni wanadamu. Wanafaa kuwa wakamilifu. Wachungaji ni wanadamu. Na na hiyo sisemi iwe sababu ya mchungaji ili aregee. Hapana. Tuastahili kumuiga mchungaji wetu mkuu Yesu Kristo kwa hali na matendo yake. Yeah. Maisha yote hayo tuwe na Kristo. Yeah. Na kweli kama watu wanatuona katika hali ya utakatifu, heri tujinyime na tuwe kweli katika hiyo utakatifu. Ushasema mchungaji. Na upande wa redio umefanya kazi enzi zile ambapo redio ilikuwa ni moja tu. Ukiona kwa saa hii na wakati ule kuna utofauti upi? Saa hii na wakati ule utangazaji wetu tulikuwa tunaandika script sana. Ninaona nyinyi mnaandikiwa, mnasoma hata kwa kwa auto cue. Kwa auto cue. No, lakini tunachangia. Nimeshangaa naona jamani. No. I wish I was in this age. Mahubiri yangu ningeweka tu kwa auto cue hapo kila siku unaniona nikiona wewe jicho kwa jicho. Kabisa. Unashangaa. No. Lakini sasa kwa sababu ya hayo yote watu wanakuwa lazy. Hawaendi kwa magoti kwenda kumuomba Mungu. Mm-hmm. Unajua maneno haya unahitaji kutafuta Mungu. Naam. Akuzungumzie kupitia neno hili. Naam. Na wewe umzungumzie kwa maombi na akupatie neno linalo linaloridhisha mioyo ya wale unaowafunza. Naam. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hizo tu ni baadhi ya changamoto pengine za kujiandikia script ama kazi ilikuwa ni nyingi sana kwa sababu nilikuuliza ukasema wewe mwenyewe ulikuwa producer, ulikuwa presenter wa kile kipindi cha Wimbo ni Upendao. Na hata ikiwa hivyo nilikuwa na wakati ya kusoma vitabu vingine. Nyinyi mna hiki kitu umeiliita ni patakalishi ama unaita kipakatalishi? Unaweza kufanya research hapa na kufanya kila Google, kitu. Kila kitu. Sisi literally lazima utafute vitabu ukanunue ama uende kwa library. Naam. Usome utafuta kitu cha kuzungumzia kama unataka kuzungumzia maisha ya jamii unaenda unasoma vitabu vingine ambavyo watu wameviandika juu ya maisha ya jamii. Naam. Unapokuja kuandika script yako unaiquote ama unaeleza ukiwa na mawazo kadhaa moyo mawazoni mwako na una apply yale yako katika Biblia. Malipo yalikuwaje? Mishahara yetu? Oh my goodness. Mimi nilianza nikiwa mchungaji nilianza na shilingi 250. Naam. 250. Lakini wakati ule ilikuwa ina pesa. Ilikuwa tu sawa. Mahitaji ni yale yale. Ilikuwa kulingana na wakati huo. Alafu kama mtangazaji nikaanza na 700. Hii ilikuwa nyingi sana. Oh wapi. Miaka ya sabini. Unaenda duka inamalizika kwa wakati moja. Naam. Lakini Mungu alituongezea kwa sababu alituongezea amani. Naam. Ukiwa na amani hata maji haya yanakutoshelesha na utashiba na utanenepa. Naam. Eh. Na watu wakikuona kwenye mitaa wakati ule walikuwa wanakutambua hata sasa? Hata sasa wangali wananitambua. Una manage aje fame yako wakati mwingi mchungaji. Biblia inasema heri kuwa na jina jema kuliko mali mingi. Naam. Na ninafurahi kuwa na jina jema kuliko mali wazao ni oh haramu ta oh kumbe jina hilo hata usiku nikibisha nikiwa na shida na wasikie oh wanafungua ni haramu ta ile wa kijabe yule wa kijabe ndio. Kuna mmoja hapa ameniuliza ati nikuulize Christopher Wanjala ati yako wapi yule wa neno litaendelea. Christopher Wanjala kuna Wanjala wa Transwall zamani na wengine wengi tuliofanya kazi nao. Naam. Wengine wamezeeka kama mimi na wameenda retire. Naam. Kwa hivyo
labda sijawafuata kwa kindani mali walipo malizia kazi wakaezienenda kuzifanya kazi zao. Na mchungaji, tukimalizia kauli zako za mwisho, ungependa kuambia nini wa Kenya? Wa Kenya wakati huu ningependa kuambia tupendane. Tukae kwa umoja. Na tufanye uchaguzi ujao tukiwa watu ambao tumekomaa. Tusipeperushwe na mambo ya upepo tuharibu nchi yetu. Kabila hasa. Bali tuone ya kwamba neno lolote ambalo linanenwa na yule anayependa anaomba kura, tunawaambia ombeni kwa amani. Na tuache ukabila. Ukabila hauwezi kutusaidia Kenya. Ila tushikilie neno. Na sisi wachungaji tuombee sana nchi yetu ya Kenya, tushike kwa maombi. Na hali kadhalika nyinyi watangazaji mnaotuletea habari kule nje, mweke ile tunaita kichuchungi maneno. Musi yafungue sana ya kuweza kuchoma nchi. Nishasema mchungaji na neno litaendelea. Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi tukiwa na mchungaji Christopher Mutai wa neno litaendelea. Na vile vile wimbo ni upendao. Kwa wale ambao walimuulizia, basi umepata kusikia kutoka kwake, yuko bado bado ngangari. Tunaweza sema hivyo, amekueleza pale ambapo anapatikana kwa sasa. Shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kama ilivyo ada, ameukuuliza iwapo kuna yeyote ambaye ungetaka kusikia kutoka kwake ama kumuona, waweza kutumia ujumbe mfupi kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya au @MaryKilobi. Ni jukumu letu kuweza kumtafuta na kumleta hapa. Basi shukrani kwa leo. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Witi. Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho. Kwa heri kwa sasa.